Napenda kuchukua fursa hii kusema leo hii tuko na furaha kubwa sana. Tumekuja kupokea cruise ship ambaye iko na passengers 620 na crew 175. Na cruise ship hii imebeba especially wale young people kutoka sehemu mbalimbali ya ulimwengu, na wamekuja ili waweze kuwa pamoja na Wakenya kwa upande ya masomo na kwa upande ya utalii. Na kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba hii inaonyesha ya kwamba sisi kama Kenya tuko tayari kupokea watalii wetu, na tuko tayari pia kufanya yale mambo ambayo itasaidia utalii yetu iweze kukuzwa na iweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia wageni wetu kila laheri, na kuwaomba ya kwamba wanapokaa katika hapa coast na sehemu zingine za Kenya waweze kutembea. Tuko na chakula mzuri, tuko na wanyama wazuri ambao watatembelea, tuko pia na utamaduni nzuri, tuko na sites, historical sites kama Fort Jesus na zinginezo ambayo wanaasa kutembea. Na nataka kushukuru kwa sababu naona serikali ya Kenya imejaribu sana kwa upande ya e-terminal, kujenga e-terminal, na kwa upande ya mabarabara, na kwa upande ya kuhakikisha kwamba tuko na amani, tuko na utulivu ama security kwa mfano, ili wale wanakuja wakijua hakuna matata hata kidogo. Kwa hivyo nasema tu karibuni Kenya, tunawapenda, na najua sisi kama wizara, nilisema ya mbeleni, waziri wangu Honorable Penina Malonza angekuwa pamoja nanyi kuwapokea, lakini kwa sababu ya shughuli zingine amenituma niweze nije niwapokee wageni kwa niaba yake. Na kwa hivyo yeye pia ametuma salamu zake, na amesema karibuni sana kwa wageni, karibuni Kenya. Tuko pamoja na tutafanya yale ambayo tunaweza kufanya ili kuinua utalii katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo nasema asanteni na Mungu awabariki. Labda lile swali la mwenzangu ameuliza kwa lugha ya Kiingereza, hata kama sekta ya utalii, serikali mnafanya mikakati gani kuhakikisha kwamba idadi ya watalii wanazidi, kwa sababu meli moja na mbili kuingia na mwezi si hairidhishi hivyo? Asante sana. Nilisema ya kwamba sisi kama wizara ya utalii kuna mambo ambayo tunafanya ili tuweze kuongeza namba ya watalii kutoka nje za nje na kutoka Kenya. Jambo la kwanza tulisema tunafanya kitu inaitwa marketing, ama kujaribu kujulisha ulimwengu yale ambayo tuko naye. Na nilisema ya kwamba tuko na mengi. Tuko na wanyama wetu, tuko na landscape yetu, tuko na utamaduni wetu, na tuko na mambo mengi. Na sasa hivi tunatumia njia ya kidijitali kuweza kuhakikisha kwamba yale ambayo tuko naye ulimwengu yote inaanza kuiona. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nilisema ya kwamba tukishirikiana na hata departments ya serikali kama ile ya uchukuzi ama transport, pia tunahakikisha ya kwamba wana mabarabara zetu ambayo zinaenda kwa parks na sehemu zingine zimetengenezwa ili wageni wanapokuja inakuwa rahisi kwao kuweza kutembea. Jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba kuna amani ya kutosha, kuna utulivu ili wanapokuja kuna security ya kutosha ya kuhakikisha kwamba wanatembea pale wanataka bila tatizo. Jambo la tatu ni kwa kupitia Kenya Utalii College na zile institutions ambaye zinapeana mafunzo ya utalii, tunahakikisha kwamba pia standard iko juu ili wageni wetu wanapoenda kwa hoteli zetu wanapata ya kwamba wanahudumiwa vilivyo. Ya mwisho ni utamaduni wetu. Umeona tuko na group ambayo wanacheza hapa, wanatumbuiza, na tunajaribu pia kutumia utamaduni yetu kama njia moja ya kufuta wageni waweze kuja katika nchi yetu. So haya tu ni baadhi. Sijasema yote, kuna mambo mengi ambayo tunafanya kama wizara, na tunafanya pia kama state departments. Najua tuko na state department for tourism, tuko na wildlife, na tuko na culture. Na sisi sote tuko chini ya Ministry of Tourism, Wildlife and Heritage. Na kwa hivyo najua haya mambo yote ambayo tunafanya. Pia tunataka kutumia embassy zetu abroad. Tunajaribu kuongea nao hii pia pamoja na African diaspora. Kuna wale watu wanaishi nje tofauti tofauti. Na pia tunatafuta njia ya kuhakikisha kwamba wanapokuwa huko nje pia wako na jukumu ya kuongea mema kuhusu nchi yetu ya Kenya na kuhusu mambo ya utalii. Kwa hivyo haya tu ni baadhi ya yale mambo ambayo tunafanya. Asante. Asante. Nafikiri kama bado kama alienda kwa airport.
alienda airport. Leo pia tulikuwa na wageni, tulikuwa na principal secretary kutoka Rwanda, na pia tulikuwa na wageni kutoka ilikuwa nchi gani nyingine, kutoka Congo, Sudan, ambao walikuja kwa upande ya walikuja kutana na wenzetu wa Kenya kwa upande ya barabara ama infrastructure. Na kwa hivyo walikuwa wamekuja ili waone vile Kenya inaweza kushirikiana na hizo nchi zingine. Na nilifurahi sana, niliongea na huyo PS wa Rwanda, na tumejaribu kujadiliana vile utalii iko huko nchini Rwanda na vile iko Kenya, na vile pengine tutasaidiana ili tukuze utalii hapa na pia wakuze huko Rwanda. Kwa hivyo ilikuwa ni fursa nzuri. Najua tutapata nafasi pia pengine kukutana zaidi, especially kuhusu tourism. Leo walikuwa wamekuja tu kwa mambo mengine, lakini unajua serikali is interconnected. Hakuna wizara ama idara ambayo inaweza kufanya peke yake. Lazima mimi nitahitaji infrastructure, nitahitaji blue economy, nitahitaji security, ili niweze kuhakikisha kwamba mambo ya utalii inaenda. Kwa hivyo tuko na furaha na tunawaalika tena na tena. Yes. Na pia kuna mtu wa KTB kama hako na jambo. KTB uko na jambo?